Yaani alifungia hapa. Unaona diode kama hii. Hapa. Angalia. Huko. Kama hapa. Kuna kana diode ndani. Alitoboa. Ilikuwa imeungua ya ndani. Akabadilisha akafunga ile kwenye control. Wamechoma kabisa pale. Diode inakuwa mpya. Mimi nimekwambia shaiki kikipotea shehe. Nini? Start. Kwa kina ile kata wewe marafiki yale na sio mimi. Kata anasema alichukua. Kata hiyo. Itupe sasa. Yaani mpaka tuseme mturudishie. Ndio bwana, hapo jeki imepotelea huko kwao. Ila vinapotea mkimpa nani? Bwana naeleweka. Hapo